We applaud again the management for continuous issuance of title deeds to the Nyomba mbega ni kiroto kia wa mundu wonde guku vururi na ndingima nuatimbe iwe groendo sia guku korogo we kivinga kinene ku andu engi guku vururi ri udri kari ni ure cho kunyibia goti wa indo sia waki ni guku voti dia Kenya kugia na nyomba sia mbei yande akiaria na Kamemega Kimuri FM Jamari Runyenje ure ni mwenegiti wa society ya uguri na wendi wa migunda Focus Realtors Housing au gete kuvanda kwa indo sia waki ni kukuvandi dhagi otumi wa nyomba ndu wa Kenya engi mare magiriroa nigui kinyaniria incentives zile serikali imepeana kwa mjengo wamepeana incentive kwa watu wale wanajenga manyumba 200 kwenda juu na sisi kama society ndogo ndogo hatuwezi tukajenga manyumba 200 kwa mwaka moja so tunataka tuombe serikali wa reduce ile incentive even from the 200 houses even to 10 and 5 so that as cooperative societies we can also benefit by assisting our members and still enjoy the same tax reliefs jamarini ogete onjoria waki wa nyomba sia mikomboro makroeto magitaradara nene kuma murimo wa covid-19 wa kinyago kuvuriri mwaka umomuthiru kona andu engi ni mavutiro wira na makitha manyombari iria mekaraga kwa kweli biashara ikienda chini competition inaenda juu so we have many houses that are unoccupied especially zile nyumba kubwa kubwa kwa sababu watu ambao walipoteza mapato walihama kutoka zile nyumba za bei kali mpaka nyumba za bei kidogo jamaa la ugete dirikari ingria kororia dogoro wa indo sia waki vurundi wa vota gwe korogwa chire wa kongereka kwa isagi kana slums na kukiendelea hivyo tutaona slums zikiongezeka kwa sababu watu wengi wakiwa wa mapato ya chini ni kumaanisha hawawezi ku afford nyumba ambazo ziko na bei kali. So kabla watu wetu wajahama kwa slums ndio tunaomba maybe serikali intervene katika ile housing project kwa sababu research nyingi inasema many properties are for rental and very few are for home ownership. So sisi tunataka kutoa watu wetu kutoka kwa rental waende kwa home ownership affordable housing at affordable rates. Mwenari wake Jim Njirura ni mwenegiti wa maunduma udina ambre society ili ino augite kuina vata dirikari utonyera gatagatina komunika kampuni ili itu magirandu nyomba ni guma vote kugitira ame mbao matikago enjarari si aturi aneme. Ingi uga dirikari ni agiru utonyera gatagati tonduwa nduwa mwe alema ina housing si yao individual members imagitonya matira amenya na nikitumi ure dhiri at some point kanake mabinda mamwe a member mara kinyava ndugu wetu ya interest imu ikinyete as high as 30% kana 25% no members magitonya matia menyaga riu kithiririo na mu member ave waruni runi rwale makurevikia na mwisho kithiria institution iria ingariritie wosa nyomberia matumirite mu member na bingo twa kinyava gutiva ndu turamatethia bingo gwa turakuwa twa mekira erimari no chitugwo moro to focus ri atas housing ogo jimene okumetie muvango wa dirikari wa gwaka nyomba sia mbei yande na kuga nyomba ino gatetheriria na njirane ne kuthiria thina wa nyomba sia gwikara goko vururire atongoria ya mareti ya marimo samane ori wa mwaka wa society ya Focus Realtors Housing ri ambreti mitaratara ya gwakira memba ao nyomba sia gwikara na marivi mande vanduri va medya muvro ya Kimuri FM ni mbitikaga kamuthenya junior.